Bwana Shao Kahn, yani hivi unavyoniona hii miguu yako. Baba, sasa sikiliza. Mimi cha kwanza mimi sio bwana. Unaelewa? Bwana Yesu. Ndio. Na cha pili hii miguu sio yangu. Wewe cha msingi na cha mfereji, niambie kilichokuleta nini? Bwana, mimi na matatizo Shao Kahn, kama unavyoniona mimi gentleman. Ladies and gentlemen. Sasa mimi na matatizo ya kutongoza. Yaani mimi naongea sana, ila nikifika kwa msichana, domo unakuwa mfupi. Hiyo tatizo kubwa sana. Hiyo tatizo kupo nalo. Yaani hata baba yangu mimi alikuwa tatizo hilo hilo. Sasa nimempataje mama yako? Mimi mwenyewe sielewi. Sio kaimbaka itakuwa ile mindevu, sio hiyo. Sasa mimi cha kukusaidia. Ndio. Sababu siku zote yani ndio. Shati langu hili moja. Tunakwenda mguu kwa mguu mpaka kwa huyo demu. Unampiga masaundi na mimi niko kwa pembeni hapo. Wewe unapiga back vocals za Alikiba, uone ndio zamoni, naingiza zamondi. Inakuwa nini? Raymond. Raymondi. Sio, umeelewa? Lakini hapo nishakuelewa. Kila kitu kitaenda fresh. Alafu ulivyosema mashariti, ngajua unaniagiza kuku. Mimi kuku sili bwana. Ningekuwa nakula ningekwambia leti, lakini kuku sili mimi nakula mayai yake. Kwa hiyo tunaondoka. Tunaondoka sasa. Sasa kwanza sasa hivi nakupatia. Wiki bwana nakupatia. Nakupenda baby, nakupenda baby. Sawa, unanipenda yeye. Vipi? Vipisi vya sigara. Vipisi vya sigara. Vipi nini? Machupa ya pombe? Yani mwambie mimi nataka kuishi na wewe. Nahitaji kuwa na wewe tuishi. Ufupi wako huo ndo unanifanya mpaka nakupenda. Kwa ufupi wangu ndo unafanya wewe mimi unipende? Ufupi. Unajua nyinyi watu wafupi. Kwa hiyo wanawake wengine hujawaona? Mimi sijaikuona na wanawake wote duniani, mimi nakuona wewe tu. Mtu wewe unakaa ujielewi, alafu unipende mimi. Mimi sijichita, najielewa. Unajua nini? Hata kusema mwanajeshi bwana. Mwanajeshi? Sio mwanajeshi, mimi ndo nimemwambia hata kusema kama mwanajeshi. Na wewe sikimbie, wewe baki hapo. Nadhani wewe unijui mimi. Mwanajeshi ndo nini? Na kwanza unanijua? Mimi nakujua vizuri na nasikujui. Ndio, kazi. Na kazia tu. Mama! Majiani! Chaka!